niranga mangana yabebo. Governor, mimi kitu ningependa kukuomba na county commissioner. Hapa nyumbani kwetu, Kisii, security kidogo inakuwa mbaya na si mbaya sababu ya polisi. Inakuwa mbaya sababu sisi wanasiasa ndio tunachangia kuleta hiyo security inakuwa mbaya. Kama rais wetu anakuja hapa Jumapili na ukuja kanisani, ningependa kuomba wanasiasa tuachane na mambo ya kanisa, tuheshimu viongozi wa kanisa, wafanye ibada yao ni rais. Tukitaka siasa tuitane siasa Gusii Stadium. Ama namna gani? Mbajie takotae masimba baka sinywa. Baka chikuweweka baka chikuwesibera ni baka kansa baka sinywa. Ono nyosinye tukaruwete Nairobi atara manyanone chinjera chiaga. Mbona aveire. Oni ganya saye kwa ikamunga kenze flat. Ege ntukende kio moeri. Mimi ningependa kuambia wanasiasa wote ambao tunakuja hapa. Leo umeona hawako hapa. Vila hawako amani iko. Lakini wakikua, iko shida. Sasa nyinyi polisi na county commissioner, munajua shida inakuanga na nani. Kama wako, tuko na amani. Kama wako, security inakuwa mbaya. Kwa hivyo endelea kutembea na simba rati sababu ni mtu wa amani. Au wakora wengine, waenda wafanya siasa yao huko kwingine. Tiganti kereigo, ni mkaribisha speaker wetu wa bunge, clerk wetu wako hapo, clerk, simama usalimie watu kwa mkono. Asante, asante clerk. Speaker, karibu usalimie wananchi.